Bom, deu para o privilégio para a barra. Porque eu vou estar na frente, eu vou estar muito mais que a gente Sasa nimepewa zamu kualika Mungu kwa hii mazungumzo yetu. Na mimi nadhani hakuna mtu anaweza chukizwa kama tutaalika Mungu kwa hii mazungumzo yetu. Najua labda tunaweza kuwa na imani mbalimbali, lakini ila haiwezi kuwa problem. Kitu ya maana tu tunaomba Mungu aliyeumba mbingu na nchi. Pamoja na hii tutaomba. Maana ulitayarisha hivi kwa jamaa hii, kwa nasi tunasema asante kupokea kitu ambacho nimekuomba. Ye Mungu wa mbingu, ni kwamba nimekualika katika mazungumzo haya. Najua ya kwamba wewe uko Mungu wa milele. Milele yote ya mwanzoni uko Mungu, na hata milele ya mwisho, maana wewe hauna mwisho na wakia Mungu. Ndio maana tumekuita hapa Baba, muda huu ambao tutakuwa hapa pamoja, wewe uwe hapa. Kila mmoja asikia kwamba wewe uko pamoja na sisi kwa magharibi ya leo. Asante maana tunakuhitaji. Bila wewe maisha yetu si kitu. Anza nasi mazungumzo hii. Tembea pamoja na sisi katika ile neema yako. Amen. Nini? Pale. Maneno kani. Kivio.
Unataka kuisikia hapa? Wewe. Eh. Ajabu. Maneno safi la maneno kani? Unataka kuisikia? Mimi nasikia maneno yako mengi ya kusikia. Sikarie chini. Ikale kwa chini. Ikale chini. Tutongee wewe Guima. Eh. Hapana ikale chini. Ninaona mzizi. Tunashukuru kwanza na kutupokea. Tunaona kwa kweli kama upendo huko kati yetu. Atukona wazia. Sile unataka tutarudishwa mtu kwa sababu apindiki hiyo kuna njia. Wewe urudie kwa. Samani walisema alikuwa anasema hivi. Kama unazala mtoto mwanamke na Mungu anamjeria umuri kwenda siku utaona utakuya mtoto mwanaume pia utakuta ule mtoto wako mwanaume. Na wakasema tena ndio kitu siku tunapatikana hapa kunyumba mandola ni kijana wetu huyu Moise, simama kwa hapa kuone Moise. Tukauliza mtoto, kwa kweli mnaacha pendana? Sema, ndio mimi naacha pendana mwanamke. Hatutarudishwa? Sema, hatuwezi kurudishwa. Tunashukuru wa ndugu tupokea. Mpige vigelegele. Anaenda kumalizia Lubumbashi. Leo Mungu anamsaidia kisha kupata lisansi Lubumbashi, anafanya kazi. Anasema, mimi nakwenda kwetu. Nikaangalia mwanamke sita wao kwa toka toka. Naenda kwetu kwani nitokea kile. Tengo la patikana leo hapa kunyumba ya mandola. Anakuja kufanya uchumba hapa. Marte. Eh, mumlete Marte hapa ndio wewe tuli tulipenda. Baye kutoka kule afike kimbi kwa nguvu. Tuko na namba biana kwamba kule juu afike. Makalanga maya boa pamoja bado bana kwa kamata foto mara mbili niko abezo ya yangu tu makuta yeye nitosha ndio mwisho silombe mingi unipatie ile yangu nitoke niende.
Sasa mbele yetu hapa kuna kwa envelope ambao kijana jina yako nani baba? Moise. Kijana Moise amekuja nayo hapa kama ya kwamba mlizungumza na pole pole kimwa Mwomba nakubaliwa hapa. Wewe mwali. Sana mtume wa Mungu. Asante. Niachie wazazi ya binti sauti. Leo ni siku ya furaha. Hakuna siku ya kuponda wakati naona furaha iko mingi de pari d'autre. Tusisumbuane tu bure. Na waza kile alisema tunabaitika. Alors, tutaleta tinasi ya enveloppe mwenye muko ma condition. Na waza isha furaha yendele. Ndio. Kama kutakuwa wakati ile envelope tuipate leo leo tuende nayo. Tunashukuru.
Amjambo mkutano. Jambo. Tunapenda gaone iko wapi? Pita. Pita kuna kiti yanga. Utoke pale kwa ile kiti unipe kiti yangu. Kama utaninyanganya kamasi uniache na runjeru. Na kama utanitosha runjeru uniache na kamasi. Kabisa. Kabisa. Ewe wana simama mbele ya wakati. Unaisha sikia uchungu wako. Kuna maneno itasemekana hapa kama uyafanya neno. Unaisha sikia uchungu wako. Runjeru mbele. Ala eba mama. Unipe hata ya mwisho. Ala wewe ndio unafanya ile maneno. Kuna maneno na mimi wewe. Gracias.